Kengwa. Mambo mliofanya Kengwa. Mimi siko tayari kukubaliana na nyinyi. Mzee Rumwe ishi hapo hapo. Mzee Rumwe ishi hapo hapo. Mashamba yetu mnaribu usiku na mchana. Nani asiyofahamu hicho kitu? Kengwa. Unalaumu mimi. Mzee Rumwe kumbuka. Unalaumu mimi. Tunakulaumu nyinyi. Mzee Rumwe wewe. Usiku na mchana. Nyinyi ndio mnaribu mashamba yetu usiku na mchana nyinyi. Sikiliza mzee Kengwa. Hapa inaacha kulaumiana. Lakini Mzee Rumwe. Mfalme atatoa neno la mwisho. Tusubiri yenyewe mfalme ataongea, lakini tunafahamu kuwa nyinyi ndio waharibifu na walifu wa mashamba yetu. Sio alipia mashamba yetu. Tena wao Mzee Rumwe wewe. Na sitaki tena kusikia mkibishana bishana mbele yangu. Mzee Kengwa. Mzee Rumwe. Kwa nini mnabishana mna hiyo? Acha kila mtu tumbatie nafasi ya kuongea malalamiko yake. Mzee Kengwa, chukua nafasi ya kuongea malalamiko yako. Maisha marefu mtawala wangu. Mimi malalamiko yangu ni upande wa mashamba. Rumwe na familia yake na watu wake wote maisha yao wanikuharibu mashamba yetu. Hiyo ni kweli kabisa. Muda mrefu sana Kengwa. Hatupati mazao. Mazao yamekuwa ni mengi sana, lakini kwa leo hivi tunakuwa tupati mazao. Kengwa, kwa nini? Kimya Mzee Rumwe. Sijakupatia nafasi ya kuongea. Chakula nadhani katika hichi kijiji tutakosa hata chakula kwa sababu ya nini? Mzee Rumwe anaharibu mashamba pamoja na watu wake kila siku. Mazao hatupati kabisa. Hatupati mazao ya aina yote. Wanakaa wanakatakata mashamba, wanakaa wanangoangoa mashamba, wanatuharibia mashamba siku na mchana. Leo wanakuja kutuambia kama sisi ndio tumemuua mzee. Mzee Rumwe. Jirudieni Mzee Rumwe. Mzee Rumwe watu wabaya. Mzee Rumwe jeshimu. Wazi, nawaheshimu sana. Sawa. Kimya Mzee Rumwe. Endelea na malalamiko yako. Mfalme. Mtawala wangu, asilimia watu wengi sana. Hii familia ni familia mbaya katika kijiji chetu. Familia gani Kengwa? Mashamba yetu kila siku kama Kengwa familia gani Kengwa? Familia yenu nyie Mzee Rumwe. Kengwa, kwa nini wanivulia heshima? Kimya Mzee Rumwe. Kwa nini mnaharibu mashamba yetu siku na mchana? Mzee Rumwe. Nimeshasikia. Kwanza malalamiko ya Mzee Kengwa. Kitu chenye mimi nangojea kwanza, na ngojea wewe kwanza uongee malalamiko yako pia na wewe. Maisha marefu mtawala wangu. Mtawala wangu, mimi kama nimekuja hapa ni niaba ya familia ya Mzee Russo. Najua vizuri mtawala wangu unafahamu kwamba Mzee Russo kafariki. Na hawa ndio waliomuua. Wanabongo. Nani alimuua? Nani alimuua? Mtaharibia mashamba siku na mchana. Kimya Mzee Kim. Mtawala wangu, sina mengi ya kuongea. Lakini shutumu yote ni familia ya huyu mzee. Uongo huo. Alafu familia mzee. Nani? Familia nani? Heshima mzee. Kimya. Nimeshasikia kila mtu malalamiko yake. Kwa upande wa Mzee Rumwe nimesikia kwamba unasema hao ndo wanahusika na kifo cha Mzee Russo. Kwa upande wa Mzee Kengwa nimesikia kwamba unasema hao ndo wanahusika na mimea, kwamba wao ndo wanaharibu mimea yenu. Na mkumbuke kwamba mwenye atashikwa kwamba amehusika na kuharibu mimea wana kijiji, ujue kwamba atachinjwa shingo. Na mwenye anahusika kwamba aliua Mzee Russo, lazima huyo achinjwe moja kwa moja. Na sitaki kuwaona nyote hapa. Na mimi ndo nitatoa maamuzi ya mwisho. Na mnafaa kungojea majibu yatatoka kwangu. Sawa? Sawa, mtawala wangu. Maisha marefu mtawala wangu. Ehe. Uko hapa nini? Huko hapa nani malipatia chakula? Eh? Nani malipatia chakula? Mama kwa nitoka kaburi na kaja kupatia chakula mu. Nani malipatia chakula ni kwa kwambi? Mama ndo nilianguza.
mchezo wote naona. Cheza kabisa hapo nikutandike moja bao. Bwana nipiga man. Unaanza vitu vyako. Juzi nimekupiga goli 12. Hivi tena nitakuongeza tena. Cheza. Sina anga kutoboa. Hapa na kutoboa hapa. Umekosea hapo cheza, sasa. Cheza. Utamuita Ajelini. Pangia ingine game hiyo. Usikimbie mzee. Nitakuongeza. Eh. Acha nikuwekee keti hapa.